naitwa Mheshimiwa Mark Tosha ambaye ni kiongozi wa Nairobi, na tuko na viongozi wenzetu ambao wako hapa wa tabaka mbalimbali. Tuko na chairman hapa wa association ya miraa, tuko na viongozi wengine wafanyabiashara na bado waheshimiwa ambao walikuwa wamekalia viti. Sisi tumekuja hapa leo kutaka kuhakikishia watu wa Nairobi ya kwamba kesho, vile rais amesema na naibu wake, kesho lazima tutahakikisha ya kwamba amani imedumishwa na watu watafanya biashara zao. So mimi kama Mark nasema kuanzia leo tutaanza kurecruit vijana ambao watakuwa wanapatia watu wetu security, wakiwapeleka mabiashara zao asubuhi na jioni kuwarudisha manyumbani. Kwa sababu kesho hatutaki ile mambo ambayo imekuwa, ati watu wezi fanya biashara kwa sababu ya hooliganism ambayo inaletwa na wale watu wa Azimio. Tunataka kusema sisi kesho kwa kila stage tutakuwa na vijana wetu. Tuna target vijana kama 1,000 na kesho sisi tutawalipa kutoka kwa mfuko yetu. Na kama wewe uko kijana na uko idol, kesho jitokeze kwa ma stage, mna escort watu kuanzia mpaka town, kwa sababu tumeona ya kwamba inchi saa hii inaelekea mahali pabaya. Na tunashukuru rais, ulisema vizuri, wewe ndio commander in chief. Na sisi kama wafanyabiashara ambao tumetoka Mount Kenya,